Mi shida yangu na wasiokuja sherehe na mamanzi zao, sio the fact that amekuja sherehe na manzi yake. Shida yangu ni hiyo wanakuja sijui wanaanza kusolve issues zao kwa kona fulani pale. Wamekaliana hivi. Wanalia makamasi. Baby, I remember that day. It was so bad. Wanalewa, wanaanza kuopen up, wanaenda kwa kona sasa kudiscuss. Unaweza kuja na mtu wako lakini nyinyi mnakula vibe. Mnakula hiyo ujinga, kuna wengine unakuja na demu yako afu unaanza kupigana. Ni nini sasa? Wanakuingiza kwa vita yao. Wanakuingiza mpaka anataka umsupport sasa. Frank, I told you about John. You see how he's behaving. Choose between me and John, who is your friend? Hold on. Kuna wana hiyo, unajua hiyo ni nyinyi wenye mnajuana. Kuna hiyo wenye wajua wamekuja na kina nani, wao wamekaa hapa kando. Wanapigana hivi chali na demu yake. Chali anapiga demu kofi pa. Demu anakulia. You cannot even defend a woman being beaten in public. Analia tu hapo tu hivyo, so you despise women. Hey.